Eh, habari yako? Ah, mzuri sana. Wewe utasemaje mambo ya miadarati hapa Kenya? Hii mambo ya miadarati imekuwa mingi sana hapa Kenya. Mm-hmm. Na sana sana hii wanaita nasikia inaitwa bangi na sikia naita ngwai mpaka siku hizi inauzwa hadharani hata vijana naikunywa wanaikunywa ovyo ovyo na inaharibu vijana wengi wetu sana sana sana. Wacha kuendelea juu ya ngwai atafuta kazi. Ambia watu wakupatie kazi. Sasa hii ni nini? Furahangwa inakuwashia nini? Sasa hiyo miadarati imekuwa mingi sana. Si ufinye. Ndakufinya. Ufinye, finya. Ndakufinya. Finya.